Wapendwa katika Kristo, karibuni katika Dominika ya siku hii ya leo, ambapo ni Dominika ya pili ya Pasaka. Na Dominika hii inafahamika kama Dominika ya huruma ya Mungu, na pia mara nyingine inafahamika kama Dominika nyeupe. Na kwa namna ya pekee siku ya leo tutaona ni kwa nini inaitwa ni Dominika ya huruma ya Mungu na ni kwa nini inaitwa ni Dominika nyeupe. Hivyo siku ya leo ulimwenguni kote tunawaalika waamini wote waweze kuikimbilia hii huruma ya Mwenyezi Mungu ili waweze kufanyika mabalozi wa huruma hii, ambayo kwa kuwa mabalozi wa huruma ya Mungu tunaandaa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni siku ambayo milango yote ya huruma inafunguka na watu wote wanapata neema hiyo na wanamiminiwa hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu wa maisha yao. Hivyo tusikilize masomo yetu vizuri siku ya leo ili tuweze kuchota mafundisho ya kina kuhusiana na Dominika ya siku hii ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya 42 hadi 47. Na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya 3 hadi ya 9. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 20 aya 19 hadi ya 31. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, siku ya leo katika Dominika hii kanisa linaadhimisha
huruma ya Mungu, na dominika hii inafahamika kama dominika ya huruma ya Mungu, na pia inafahamika kama dominika nyeupe. Ni kwa nini dominika hii inafahamika kama dominika ya huruma ya Mungu au kuitwa dominika nyeupe? Wapendwa katika Kristo, fundisho la msingi liko mahali hapa. Wale wote waliofanya novena na kuwa na ibada kwa huruma ya Mungu, ambapo novena hiyo inaanza tangu Ijumaa Kuu. Kwanza, awali ya yote, ibada hii ya huruma ya Mungu, Mwenyezi Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo alimfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska kuhusiana na ibada yake ya huruma ya Mungu. Na Kristo anasema ibada hii ipo kwa sababu ya ujio wake wa pili. Hivyo tunapoadhimisha dominika ya huruma ya Mungu, lengo msingi ni kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Maria Faustina anafanywa kuwa balozi wa ibada hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Na Kristo anampa ahadi nyingi kwa wale wote wanaoeneza ibada hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana Kristo anasema ya kwamba siku hiyo watakapoadhimisha ibada hiyo kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, milango yote na madirisha ya mbinguni yanafunguliwa na neema ya Mwenyezi Mungu inamiminika kwa wale wote ambao wana ibada hiyo kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Na namna ya kukimbilia hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu ni namna ambavyo tumemwona pia Kristo katika somo la Injili anapowatokea wanafunzi wake na kuwaambia amani iwe kwenu. Na wanafunzi wake, ile hofu na woga waliokuwa nayo dhidi ya Mayahudi na wale waliomtesa Kristo, hofu ile inaondoka, na baada ya kuambia amani iwe kwenu, wanapata utulivu wa fikra, wanapata utulivu wa kusikia wanapoisikia sauti ya Bwana wao, wanapata utulivu wa kuona kwa sababu wanamuona Kristo katika mwili wake wa utukufu. Na akiisha kuwapa utulivu huo, wanakuwa na utulivu wa moyo ili waweze kusikia lile ambalo Kristo anawaeleza. Na baada ya kufanya hayo, kuwapa utulivu huo, Kristo anawaambia ya kwamba pokeeni nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, na wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Hivyo Kristo anawapa wanafunzi wake uwezo, anawapa mamlaka ya kuweza kuwasamehe watu dhambi. Wapendwa katika Kristo, ndio maana dominika hii inapoadhimishwa ni dominika ambayo inafungua milango yote, inawaita Wakristo wote waweze kuikimbilia hii huruma ya Mwenyezi Mungu. Na Kristo anafanya hivyo kwa sababu anasema ya kwamba licha ya yeye kukabili mateso, licha ya yeye kufa na kufufuka, bado wapo watu wengi wanaoangamia kwa sababu ya dhambi. Bado wapo watu wengi ambao hawaamini mambo haya. Hivyo anamfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska kwa sababu anasema ya kwamba anaumia watu wanapoonekana hawakimbilii jambo hili. Na anapomfunulia ibada hii Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, anamwalika aweze kuieneza kwa watu wote. Na anapoieneza kwa watu wote, sehemu ambayo ningependa kusema pamoja nanyi siku ya leo na ulimwengu nasisitiza hapo, ni pale ambapo kwa nini dominika hii inaitwa dominika nyeupe. Anapomfunulia Maria Faustina Kowalska dhidi ya ufunuo wa ibada hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ni tendo linaloendana sambamba na historia ya ukombozi, kutokana na historia hiyo kama Mungu mwenyewe alivyomfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska. Na anamwalika ya kwamba watu wote siku hiyo, baada ya dominika ya Pasaka, dominika inayofuata, wanapoadhimisha jambo hilo, hivyo watu hao watapokea rehema kamili. Na yule anayepokea rehema kamili ni yule ambaye alianza novena tangu Ijumaa Kuu. Anapoanza novena tangu Ijumaa Kuu hadi Jumamosi ya oktava ya Pasaka, na akaungama dhambi zake na kushiriki Ekaristi Takatifu ile siku ya dominika ya pili ya Pasaka, yaani dominika nyeupe, anasamehewa dhambi zake zote na adhabu zake zote. Na hiki ndicho ambacho, wapendwa katika Kristo, leo hii kanisa lote ulimwenguni linaalikwa kukimbilia ibada hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Kristo anamhakikishia na kumwambia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska ni kwamba milango ya mbinguni inafunguliwa, milango yote inafunguliwa ili yeye aweze kushusha neema zake kwa wale wote waaminio. Na anasema ya kwamba siku hiyo hawa wanaofanya novena kwa hizi siku 9 tangu Ijumaa Kuu hadi Jumamosi hii ya oktava ya Pasaka, anasema ya kwamba wanapojipatanisha wao na nafsi zao, wanapojipatanisha wao na Mwenyezi, wanapojipatanisha wao na mazingira na wale wanaowazunguka, na kufanya ungamo hilo la dhambi, kufanya toba hiyo,
wanaondolewa dhambi zao zote, wanasamehewa dhambi zao na adhabu zake. Na wanaposali sala hii ya Rozari ya huruma ya Mungu, ile saa takatifu ambayo ni saa 9 alasiri, saa ambayo yeye mwenyewe anasema ya kwamba ndiyo saa aliyofanya ukombozi kwa mwanadamu. Hata ile siku ya Ijumaa tunaona Kristo alikufa majira haya ya saa 9. Anasema hata tunaposali Rozari ya huruma ya Mungu kadiri ambavyo anamfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska ile saa 9, watu wengi ulimwenguni wanapata kusamehewa dhambi zao. Watu wengi ulimwenguni wanapata kumwamini tena Kristo. Watu wengi ulimwenguni wanapata kusikia mahubiri ya mapadre, wanapata kusikia mahubiri ya watumishi wa Mwenyezi Mungu. Na wanaposikia hivyo wanapata kuongoka na kumrudia tena Mwenyezi Mungu ili waweze kuondokana na ile laana ya milele. Hivyo wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika hii ya huruma ya Mungu, kila mmoja anaalikwa kuwa balozi wa huruma ya Mwenyezi Mungu. Na namna anavyomfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, anamwambia ya kwamba mapadre wangu siku hiyo waadhimishe kwa namna ya pekee hii huruma ya Mwenyezi Mungu na kuweka picha yangu ambayo ni picha ya huruma. Mara zote tunaifahamu ina miale miwili, miale miekundu na miale mieupe. Miale miekundu ikiwakilisha damu ya Kristo ambayo inawakilisha Ekaristi Takatifu, na ile miale mieupe ikiwakilisha ubatizo wetu, ambapo kwa ubatizo wetu tunapata neema ya utakaso, tunaondolewa tena dhambi zetu. Hivyo wapendwa katika Kristo, anasema picha hiyo siku hiyo ya Dominika ya huruma ya Mwenyezi Mungu, picha yangu hiyo iwekwe altareni na lazima iweze kuwa na saini yangu, Yesu ninakutumainia. Yeyote anayetumainia fumbo hili la ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo anasema ya kwamba anasamehewa dhambi zake zote na adhabu zake, na hakika mtu huyo anapoondoka katika maisha haya anakuwa na ahadi ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Ndio maana hata anapowatokea wanafunzi wake tunasikia habari hizi za Tomaso, namna ambavyo yeye haamini, lakini anapomtokea mara ya kwanza, anapowatokea wanafunzi wake, tunaambiwa ya kwamba Tomaso hakuwa pamoja nao. Kristo anamwambia ya kwamba amani iwe kwenu, anawaambia wale wanafunzi wake. Na baadaye siku 8 baadaye, ambapo ni siku 8 ni Dominika nyeupe, anawatokea tena Tomaso akiwa pamoja nao, anaanza kuambia tena amani iwe kwenu. Kisha anawaambia pokeeni nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Na anamuita Tomaso na kumwambia kwamba njoo utie kidole chako katika makovu yangu na mkono wako katika ubavu wangu. Anapomwambia tie mkono wake katika ubavu wake, anamaanisha ile huruma ambayo itammiminikia Tomaso ili asiwe asiyeamini bali aaminie. Na unaposoma Injili ya Yohane ile sura ya 19 aya ya 34, ndipo tunaambiwa kwamba Kristo akiwa pale msalabani anatobolewa ubavuni kwa mkuki, na mara inatoka damu na maji. Maji hayo yakiwakilisha ubatizo na damu hiyo ikiwakilisha Ekaristi Takatifu. Anataka kumwambia Tomaso aguse huruma yake, kwamba mlango uko wazi, anapoamini hakika Mwenyezi Mungu anamwokoa. Na siku ya leo mapadri wote wanaalikwa ulimwenguni kote kuhubiri mambo haya ili watu wasiangamie tena, kwa sababu Kristo mara zote sala yake ilikuwa ni kwamba wote aliompa Baba asimpoteze hata mmoja. Na ili asimpoteze hata mmoja, ndio maana anamfunulia tena Mtakatifu Maria Faustina Kowalska ibada hii ili iweze kuenea kwa watu wengi, na watu wengi wakapate kuokoka, wakapate kuikimbilia hii huruma ya Mwenyezi Mungu. Hivyo wapendwa katika Kristo, ambayo umepata bahati ya kusikiliza mafundisho haya, umepata bahati ya kushiriki Dominika hii, hakikisha miaka yote katika maisha yako, kama mwaka huu hujapata nafasi ya kufanya hiyo novena ya huruma ya Mwenyezi Mungu tangu ile Ijumaa Kuu hadi Jumamosi ya Oktava, na kupata nafasi ya kuungama, ili unapofika ile Dominika ya huruma ya Mungu, yaani Dominika nyeupe, uweze kupokea hiyo neema ya utakaso, uweze kupokea rehema kamili automatiki kutoka kwa Kristo mwenyewe. Na anatoa ahadi zake, yote anayefanya hivi hakika atamwepusha na hatari zote katika ulimwengu huu, na katika kumwepusha huko atamwepusha pia na maadui wote ambao wanaweza kumdhuru. Hivyo wapendwa katika Kristo, ni ibada ya namna ya pekee kabisa, na kila mmoja anaalikwa kuwa na ibada hiyo kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu
ili katika dominika hii nyeupe, haiitwi tu dominika nyeupe kwa sababu ni dominika tu kama dominika nyingine. Inaitwa dominika nyeupe kwa sababu ni Mungu anafungulia milango yake yote na anashusha huruma yake ulimwenguni, kama siku ile alivyoangikwa pale msalabani, anapotobolewa ubavuni kwa mkuki. Wote wanapoitazama huruma ile wanapata kusamehewa dhambi zao zote, wanapokea neema ya utakaso, wanakuwa tena safi kama wazazi wetu wa mwanzo kabla hawajamwasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana inaitwa dominika nyeupe. Kwa wote wanaofanya hivyo, hakika ulimwengu unakuwa safi. Mungu anawakomboa watu wengi kwa namna hiyo. Wapendwa katika Kristo, tunapoambiwa habari hizi za ibada ya huruma ya Mungu, hakikisha kila mmoja anakuwa balozi wake, kwa sababu yeyote anayekuwa balozi wa huruma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake, Kristo anasema mtu huyu hata kufa bila kupata sakramenti zile ambazo anamwahidia, hata kufa bila kupata masakramenti au kupata huduma yake ili aweze kwenda mbinguni moja kwa moja. Wapendwa katika Kristo, ninawasihi na kuwaomba tunapoadhimisha dominika hii nyeupe, dominika hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo milango yote na madirisha ya mbinguni yamefunguliwa, kila mmoja awe balozi na kueneza kwa mwenzake. Na namna ya kuwa balozi wa huruma hii ya Mwenyezi Mungu sio kutukua balozi na kusema ya kwamba kutangaza au kuongea, bali ni kusali rozari ya huruma ya Mungu ile saa takatifu ambapo ni saa 9 alasiri. Mara zote unaposali rozari ya huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu anakukinga na hatari zote, anakukinga na adhabu zote, anakukinga na mabaya yote, na hakika atakujalia lile unalomuomba katika maisha yako. Na namna anavyomfunulia Maria Faustina Kowalska, jambo ambalo linashangaza ulimwengu, anamwambia ya kwamba yeyote ambaye ana ibada ya huruma ya Mwenyezi Mungu kwangu na anasali rozari hii, hata inapotokea mgonjwa ambaye ana mahangaiko mengi, ana mahangaiko makubwa, mtu anaposali rozari ya huruma ya Mungu pembeni yake, akiwa katika hatari hii ya kifo, akiwa katika kitanda hiki cha mauti, Kristo anamhakikishia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska ya kwamba mtu huyo roho yake haitapotea kamwe, kwa sababu atakuwa shahidi yangu mbele ya kiti cha enzi cha Baba yangu, na Kristo anasema atasimama na mtu huyo. Hivyo wapendwa katika Kristo, kila mmoja anaalikwa kuwa balozi wa huruma ya Mungu. Kila mmoja anaalikwa kusali rozari hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu ili amani ya kweli iweze kujawa ndani mwake, aweze kujawa na nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, na akisha kujawa na nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu atafikia lile tamanio la moyo wake. Hivyo wapendwa katika Kristo, na anaendelea kumwambia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska ya kwamba siku ambapo watu wanasali rozari hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu na novena hii tangu Ijumaa Kuu hadi Jumamosi ya Oktava, ulimwengu mzima unapata kuokolewa, ulimwengu mzima unapata kupokea huruma yangu kwao. Na anasema kipindi kama hiki cha novena hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu hadi dominika nyeupe, roho nyingi sana zilizoko toharani zinaenda mbinguni moja kwa moja kwa sababu ya watu kuita hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa siku hii ya leo, umepata kusikia haya, hakikisha na wewe unakuwa balozi wa huruma ya Mwenyezi Mungu. Mungu aweze kukujalia utulivu wa fikra, aweze kukujalia utulivu wa kusikia neno lake, aweze kukujalia utulivu wa kuona mahangaiko ya watu wa ulimwengu huu na namna ambavyo unapaswa kuwaombea kwa kutumia ibada hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Aweze kukupa utulivu wa kilimi, na anapokupa utulivu wa yote haya, anasema ya kwamba neno lolote utakaloliongea, kwa sababu wewe ni balozi wa huruma yangu ambaye mimi ni shahidi wa hiyo huruma yenyewe, anasema ya kwamba maneno hayo yanakuwa na nguvu, na hayo yote utakayoongea yatatukia kwa wale utakaowaambia. Hata kama wamefarakana, upatanisho utapatikana pale. Hata kama amekata tamaa, utakapompa maneno ya faraja, mtu yule anainuka tena na kusonga mbele. Hivyo hatuna budi kuwa na ibada kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, ili namna ambavyo tunaziombea familia zetu, namna ambavyo tunaliombea kanisa, namna ambavyo tunawaombea mapadri katika kutenda kazi yao, waweze kutenda kwa weledi na kwa matumaini makubwa, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia tena kile ambacho kinahitajika katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tena lile hitaji la mioyo yetu, na hiyo nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu ya kisakramenti ambayo aliwapa wanafunzi wake katika kuwasamehe dhambi. Watu wanasamehewa dhambi zao, na tuwaombee pia mapadri wote ulimwenguni katika dominika hii, ili kila mmoja aweze kufundisha kwa kina
kuhusiana na ibada hii ya huruma ya Mungu, ambapo lengo msingi ni kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, atakapokuja kwa hukumu walio wazima na wafu, aweze kuwakuta wote wakiwa safi, aweze kuwakuta wote wakiwa salama, ili wale ambao yeye mwenyewe anasema kundi hili alilonikabidhi Baba sitampoteza hata mmoja. Nasi tukiwa katika mazingira hayo, hakika Mwenyezi Mungu atatujalia yale yote ambayo tunamuomba, na kila mmoja atafikia ile tamanio msingi la maisha yake. Tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili katika Dominika hii nyeupe wote tuweze kufanywa weupe, tuweze kupokea hiyo neema ya utakaso, hiyo huruma ya Mwenyezi Mungu iweze kumiminikia kila mmoja wetu, iweze kulimiminikia kanisa, iweze kuwamiminikia mapadri, ili mara zote tusalipo rozari ya huruma ya Mungu tuweze kuokoa roho nyingi zilizoko toharani, tuweze kuokoa wale wasiomwamini Kristo, tuweze kuokoa wale wanaomtesa Kristo katika ulimwengu huu, na hatimaye sote tuweze kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Itukuzwe damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo milele. Amina. Aliyekuletea tafakari hii siku hii ya leo ni mimi Padre Tito Filipo, misionari wa shirika la damu azizi ya Yesu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima.